kumaanisha kwamba my mom has been so sweet unto us. Yes. She's sweet. Hallelujah. Amen. She's sweet like this cake. Yes. Praise God. Amen. Amen. We are here declaring as the daughter, born as if we, and the sons as they are here, born as if we, that our mom has been sweet. Yes. We don't know how you see her, but we are saying from the horse's mouth, ya kwamba mama yetu ni mtamu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tangu huyu mama hapa tangu. Hatujaijibizana na mama. Hatujawahi in my life. In my lifetime. And I love her with all my heart. Ninampenda sana. Amen. Sana. Bwana asifiwe. Amen. So ninashukuru sana. Mungu ni mwema. So hii ni kusema ya kwamba na diposa nimeiandika. We honor you, mom. Bwana asifiwe. We honor you, mom. We honor as our mom. Praise God. Amen. So ninaomba akakule keki leo. Keki tamu. Bwana asifiwe. Yeah. Ishara ya kuwa ni mtamu. Yes. Bwana asifiwe. Amen. In the name of Jesus. So keki. Naomba. So, EK, you remember.